Nairobi Governor and Kananu, among other leaders. Let's listen in. Apologies. So, Your Excellency, first of all, mimi kama SG wa chama, kwa sababu tunajua umuhimu ya kujiandikisha, nataka leo tukubaliane na hawa viongozi wa mashinani. Mele amesema tukifikisha namba fulani ya watu tumpigie simu, atatuwitia machine. Kila mama ambaye ni kiongozi wa party katika the 17 constituencies, mimi nataka tutembee na nyinyi sasa hiyo door to door. Nataka ukifikisha watu 10 ambao hawajajiandikisha, pigia sifuna simu, mimi mwenyewe nitafika pale na hiyo mashine ya kuandikisha. Kwa sababu hapa hii target yetu ya watu 1500, bila kufanya hii door to door hatutaweza kufikisha hizo nambari. Jambo la mwisho kabisa ndo niketi. Sisi tunajua wale wapinzani wetu ni kina nani. Tofauti ya mheshimiwa Raila Odinga na wale wapinzani wetu ni kama usiku na giza. Wakati baba anatuambia anataka kutuondolea umaskini, anataka kutuondolea ukabila na kuondoa ujinga, wengine wanatuambia kuhusu kuondoa madoadoa. Tofauti yetu na hawa ndugu zetu ni kubwa sana. Na kwa hivyo sisi tunataka kusema, baba, we are safe with you. Watu walikuwa wanapigana na mikuki na mishale na bunduki ili kukomboa inchi, lakini hiyo sasa iliwachwa tulipoleta utawala ya kidemokrasia. Sasa imekuja kura. Kura ndio sasa watu wanatumia kushika utawala ya inchi. Kura ndiyo itaamua ni nani atashika hatamu ya utawala katika taifa letu. Tunataka kura ichukuliwe, ipigwe, na isabiwe, na itangazwe bila imepigwa. Wanake saa ingine wananchi wanaweza kupiga kura lakini haisabiwi, na saa ingine hata ikihesabiwa matokeo yanatangazwa tofauti. Tunataka kuona kama kura imepigwa na imehesabiwa na imetangazwa matokeo vile livyo. Staying with registration of voters, the Service Party leader Mwangi Kiunjuri has made an appeal to the youth to take advantage of the second phase of the mass voter registration, saying that the future of the country will be shaped by the kind of leadership they will elect. While speaking in Mukurweini, Nyeri County, Kiunjuri said the right to vote is fundamental in the development of any country.